msikilizaji, ninayo furaha ya Bwana, kwani ni siku nyingine ameifanya ili tuweze kulisikiliza neno lake. Mimi ni mwenyeji wako dada Pamela Omwodo na mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo. Namshukuru Mungu mpendwa msikilizaji kwa kutupa siku kama hii. Hakika fadhili zake ni mpya kwetu kila siku na uaminifu wake ni wa milele. Haya twayaona katika maandiko ya neno la Mungu kwenye Biblia, kama vile tutakavyojifunza leo hii. Ombi langu ni kwamba neno hili la Mungu litakuongoza uingie katika makusudi yake Mungu na kufanya jinsi Mungu anavyokuhitaji ufanye kwa mapenzi yake, nawe ubarikiwe kwa njia hiyo. Na kwa hayo tukutane tena kwenye kipindi kijacho ili tuendelee kupokea mibaraka zaidi. Ni mimi mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea. Hujambo msikilizaji wangu. Umesikia kwamba kipindi cha neno kimerudi hewani katika KBC Idhaa ya Taifa? Na kukaribisha na mikono yangu yote miwili. Ungana nami pamoja na mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo katika kipindi cha neno litaendelea kutoka Trans World Radio. Na neno litaendelea. Tena Mwangaza, njia yangu.